Karibu sana theini wa YouTube channel eno yakwa. Na ni thengio muno ni undu wa agikowe mugeni. Kindly make sure no subscribe ni wa like. Ushoke utano notification bell. Na nigetha riria othe da post video jero. Ukamenyithagio wi wa mbere. Agikowe koretwo guko na nduri wa subscribe. Kindly umuthe make sure no subscribe. Na onawe u like no share video no. Kuri arata kuna gurufu siyaku. Na... Fraternity ya madijays a Kenya. Makiria a madijays a Gikuyu. Yuni marokete kukoroni kia. Nitha wa umwe wa gutuika ni ahurukete. DJ Rix kuratuika ni ara ahurukire. Ona gutuika area mani rile detosha Gikuyu yake. Matina uga gitumigi ya Gikuyu yake. Ara oe kaine na kukoro. Ari mutuika ni awanyi boshi ya Gikuyu. Na kuona ni areta gole mwedhini wa Kameme TV. Na nigeza atuka nie. Ado maka mshakaya na ajirane ne kuona na umuanda kemonini. Na dana menyeka ni kikira mura gire. Nitha gionu kuna video. No humekshu no wa subscribe. No like. No share video no kure ya rata kuna grupu shaku. Usho kyo dihara mweno wa Facebook wa like page ya Rena TV. Na tokea didhiri ya family ya DJ Rix dhayo. Makiria mahindaba ya matigeto ni umwe wao. Ona toka uga ahuruke kwega kuraga.